Keza hapa kuhusiana na hali ya taifa ilivyo kwa sasa na inayoshuhudiwa Jumanne leo. Nataka sasa moja kwa moja tuungane na mwanahabari mwenzangu David Mudhoka, yuko katikati ya jiji la Nairobi. David Mudhoka, hebu tueleze ni yapi ambayo yanashuhudiwa humo jijini. Na wakesho leo, ikiwa bila shaka siku ya Jumanne, kulitarajiwa maandamano ya vijana wa Gen Z haswa katika ule uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, na vile vile katikati mwa jiji tulitarajia kuona vijana wakitokea, pia wale ambao hawataweza kufika kule JKIA kuandamana dhidi ya serikali. Na kufikia sasa hatujashuhudia maandamano hayo, lakini muda mfupi uliopita tumeshuhudia kizaazaa cha aina yake haswa hapa katika barabara ya Kenyatta Avenue. Na hivyo basi ningependa tu nikuonyesha nyuma yangu, kama unavyoona kuna pikipiki ambayo inazidi kuteketea. Kama unavyoona pale ni miale ya moto inayozidi kulamba pikipiki hii ambayo ilikuwa imebeba mtu anayeshukiwa kuwa ni mojawapo ya wale ambao kwa lugha ya kimombo ni goons au watu ambao ni wahalifu, kuja kuharibu hali ya utulivu hapa jijini katikati ya jiji la Nairobi. Kama unavyoona ni pikipiki inayoteketea, na kizaza hicho tumeshuhudia kikisababishwa na makabiliano kati ya wafanyakazi wa bodaboda hapa katikati ya jiji la Nairobi na watu ambao wamekuja na pikipiki kwa wingi, wanaoshukiwa kutoka mojawapo tu ya mitaa ya banda hapa jijini jijini Nairobi, na pia wanaoshukiwa kuwa wamefadhiliwa kuja kuharibu na kuvuruga maandamano haya. Tumewaona haswa wakiwa wamebeba mabango ya kuunga mkono serikali, na tukashuhudia kwa dakika chache mivutano na vita vya maneno kati ya wanabodaboda na watu hawa walikuwa kwa pikipiki, na hili ndilo ambalo sasa limefuatia baada ya hapo. Kama unavyoona aliyekuwa katika pikipiki hii yuko takriban mita 10 tu kutoka hapa, amelala baada ya kushambuliwa kwa mawe, na anasubiri tu kuona iwapo atakuwa akipata usaidizi haswa wa kiafya na kuchukuliwa kupelekwa hospitali kusaidiwa. Lakini kama unavyoona hali ya utulivu imebadilika, imegeuka ghafla. Kama unavyoona hii ni pikipiki inayoteketea hapa. Sasa usafiri hauendelei, na kuna tu madai mengi kwamba kuna watu wanaofadhiliwa kuja kuvuruga na kuharibu maandamano haya ambayo kwa kawaida huwa ni ya amani. Na hivyo basi tunazidi tu kuona iwapo kizaza hiki kitatulia kabisa, na tutaona iwapo hali tu ya utulivu itarejea. Lakini kufikia sasa kuna maandamano, ni kizaza hicho ambacho kimekuwa hapa katika barabara ya Kenyatta Avenue wa kesho. Na asante sana David Mudhoka. Bila shaka mtazamaji, ndio hali halisi hapo katikati ya jiji, anavyotuarifu mwanahabari mwenza David Mudhoka. Tutakuwa tuna